Hello ladies and gentlemen, karibuni sana Zero Masters na mimi naitwa Matandiko. Kwa siku ya leo tutajifunza namna ya kutengeneza numbers kwenye Word kuwa maneno, yani numbers to text in Microsoft Word. Microsoft Word ni package kubwa sana ambayo kiasi kwamba huwezi kujifunza na ukaifahamu yote kwa muda mfupi. Unaweza ukasoma mpaka ukachoka, lakini haimalizi. Mambo mengine unajifunza mtaani huku. Unapata maujanja mbalimbali kupitia huku mtaani. Kwa mfano kwa leo utajifunza hii kitu ya kutengeneza kutoka kwenye numbers ili iende kuwa maneno. Ni jambo ambalo lilikuwa geni kwa mtu mwingine inawezekana ambaye hajajifunza, lakini kwa mtaani hapa amejifunza. Mwingine chuoni amejifunza, lakini mwingine hajajifunza. Anyway, basi watu waangalie ambao hawafahamu, basi tujifunze. Karibuni sana, asanteni. Na kama bado hujasubscribe, hebu gonga alama ya subscribe, pia gonga alama ya kengele ili posti mpya yote kiingia uipate mapema sana. Asante sana. Mwambie na mwenzako tafadhali subscribe. Na kwa wiki hii tumepata subscriber mmoja. Tunafurahi na tunashukuru sana. Asanteni. Karibuni. Na ukiwa kwenye Microsoft Word yako umeshaifungua, basi andika namba yoyote. Mbona tunaandika labda hii hapa hivi. Kisha andika hivyo, basi highlight yote. Kisha highlight, bonyeza control alafu na F9, yani function key 9, F9. Kabla ya hapo utaona mabano haya yanakuja. Kwa before the number, weka sawa. Alafu nenda mbele ya namba. Weka alama hii hapa. Weka nyota, space, weka neno linaitwa card text. Alafu right click humo ndani, update field 5000. Labda 5800 na ngapi hivi. Hivyo. Control F9 sawa. Weka alama hii, weka nyota, weka card text, update 58920. Kuna nyingine. Sasa hii formula hii mimi nafahamu mwisho tarakimu 6. Ikizidi 6 siwezi kwa kweli, sababu mimi mwenyewe nimezoea kushika pesa ambayo haizidi tarakimu 6. Mimi ndio kiwango changu cha pesa, mwisho ni tarakimu 6. Kwa sababu ikifika milioni 1 ni tarakimu 7. Maana 1 milioni ina 06 tena, kwa ni tarakimu 7, 7 digits. Mimi ni 6 digits. 100,000, 10,000, 200,000, 999, 999,999 ndio mwisho wangu ya asante. Labda iwe labda hivi. Hiyo ni hivi. Yani tuiteje hapo. Kwa tuweke mbele, tutaitamka. Copy hapa mbele hapa. Paste hapa, tuweke, tufanye vile tuweke sawa. Tuje mbele yake hapa, tuweke hii hapa, tuweke nyota, tuweke card text na update field 55,822. Hivyo kweli. Okay, asanteni sana kwa wale ambao mnifuatilia kwa leo. Nashukuru sana. Kama umegeni chochote, jifunze vile sambaza ujumbe kwa wengine wenyewe wajifunze. Lakini kama unafahamu formula ambayo inazidi tarakimu 6, up to drop sasa hapa kwenye comment, tujifunze kwa pamoja. Na kama bado hujasubscribe, tafadhali click au bonyeza hiyo bonyeza neno subscribe, pia bonyeza alama ya kengele ili ikiingia posti mpya upate na uwe moja wanajumuia katika hii channel. Asanteni na karibu sana. Zero Masters, the quality is you.